This man, you yani leo tunataka kuwashika. Yani nimerudia hiyo wewe, tunataka kuwashika. He's a singer songwriter and this man can act. He's been in so many movies, he will tell us. Let's welcome Qwachezz, the Afande na Swag. Afande na Swag. I'm so happy to see you again. Yeah, asante. 1 year inaitwa jana kuona say the COVID era. Imagine. Welcome back. Nashukuru sana. Thank you. Oh, now your cologne is smelling really nice. I'm sorry viewers, like you cannot smell through the screen, but you can trust a girl. She's saying the truth. Yes. Yeah, wavute na macho. Wavute na macho. Yeah. Nice one. So what has happened since the last time you were here? Many, much, but siwezi ongea sana kwa sababu unajua tulikuwa sana tumeconsider na stories za COVID. Okay. But dreams zetu haziwezi fungiwa. Mm-hmm. Na lazima life iendelee. Mm-hmm. So ule msa amekatu pale mtana anasema kuwa hawezi fanya chochote. Then yeye ndio anaingia patupu. Mm-hmm. Lazima tu watu waendelee. Yeah. Kila mtu amepata hii challenge ya COVID. Yeah. Watu wengi wakivaa mask, unajua siku hizo wanavalia polisi badala ya kuvaa mask kwa sababu ya health yao. Lakini wakati watu wamedondoka, ndio watu wamejua kweli hii kitu ni real. Mm-hmm. So imekuwa challenge world mzima. Social distancing, wasio wanaosha mkono daily lakini haoni food. Mm-hmm. Wasio wanapewa kila mahali masharti, mazee majobs imeenda. Mm-hmm. But we still to hold on. Watu waamini polisi anaweza kupatia encouragement. Yeah. Mtu akisikia encouragement ya polisi akiwa kwa uniform anaona ngani noma. Yeah. Lakini kwangu mimi nafikiria we still policemen sisi tuko kwenye hii kazi kikatiba. Mm-hmm. Institution ya polisi iko under constitution. Mm-hmm. Na sisi bado tu ni wale wasee tunatoka mitaa. Yeah. So life vile tu ina kuaffect pale home pia inani affect mimi vile vile. Yeah. So much has been there. Usanii inaendelea, wale wanaendelea. Mm-hmm. Mziki tunachapa chapa kidogo, mtaona zile video tumetoa. Mm-hmm. Acting bado nafanya. MCing? Kama kawa. Mm-hmm. Ya, na MC, pia hata na host show. Yeah. I think I'll be the first police officer in the world who represent Kenya mwenye anaweza host show. Wow. Na ikue, na watu wapende. So we are going to that level. Yeah. And I nashukuru sana family yangu ya National Police Service. Mm-hmm. Kwa sababu my Inspector General ame support sana talent because this is the only way this country tunaweza enda mbele. Yeah. We just need a conversation like this. Yeah. And just to my mom was a cop. Mom was a cop, like alikuwa polisi, and I've seen there's a dynamic change in the force right now. And okay. I don't know, because before you'd never find a police woman or a man singing and rapping on TV wearing their uniform. Sure. So is it because of these reforms that came later in the police force, national police force right now, that allows you to actually go on stage and do your thing? Exactly. Now, and with permission. Yes. First of all, kila kitu kuna utaratibu. We are going through transformation, and I think from our Inspector General, wanajaribu kuangalia way the young people are vulnerable to crime. Yeah. Vile wanaweza merge na policy, that's maybe promoting community policing. Mm-hmm. and make sure that society tunakuja pamoja kwa sababu we are the same society. Yeah. So talents kwa polisi ni mingi sana. Polisi wana act, wengine wanaimba, watu wanajua tu wakimbiaji, cheza football na ndondi, but watu wajai yona polisi anashika mic. Yeah. Mm-hmm. Polisi yako kwa vipindi, polisi, you understand, eh? Yes. And then they've been promoting talents, eh? So that, zineza, mini kiakti na ye kwa show moja, how do you feel, ama vile vimeka hivi kwa show moja, una feel relieved. Respectful umekana polisi, kwa sababu yo mama amekuwa polisi, wale wajakua kwa hii regime, wengi wana woga because of perception. Mm-hmm. But we are trying to do this, because nikikuja hapa na nivai suti na niseme, I'm a police officer nafanya music haita sync. That's true. But nikivaa hivi kwa viewers ula natuangalia ina sync. Wana relate. We are giving, tunajaribu, hatuko 100%, lakini tunajaribu kupatia hope to those hopeless young people wenye wanataka kujoin polisi, na wanafikiria kijoin polisi, talent yake itazama. Yeah. We are just trying to be that tree, that mango tree, yenye naweka maembe. But I coolly. Yeah. Which but means. Sasa, unaona venye umemention, unataka watu wasiogope kujoin polisi. Mm. And if I don't ask this interval, some type of way, because, you know, we've been doing a lot of stories up hivi kwa show. Sure. And kuna stories mobs imetokea, you know, some cops wame end up, I don't know what happened, and they decided to
finish their families. Unajua, and it's not just one story, two stories, like okay. stories, imekuwa mpaka kwa news and all that. Mm. But you as a cop, because I feel like for a lot of people out there, wakiangalia wako tu like, kwani what's happening? Una get? Mpaka watu wanaanza kwani ogea, should I join the police force? Unajua, inaweza kuwa mtu alikuwa anataka bata kwe, hey, labda kuna vituko ndani zenye. Exactly, zinafanya wanafika to this point. Like, could you please just shed, you know, some light with this whole situation? Okay, to be brief, depression is all over. Mm-hmm. It's not just a policeman. Yeah. Depression iko tu kwa jamii nzima. I go through a lot as an individual. Mm. It's only that we don't open up. Kuna mse anapitia tu kitu mazena hana mtu mwenye kabla afanye kitendo anaweza muelezea. Sasa hizi naona kuna projects inaendelea hata kwa polisi. They are trying to go around and to make sure that they are counseling and even the managers, the OCS wanajaribu kuongea na sisi juniors kwa police station to make sure no one kama kuna mtu ana stress ama because each time wase wamekuwa tu vitu zimekuwa rampant and see tradition. Sisi tumetrainiwa na bunduki, tumetrainiwa kulinda wananchi. It is not that ni deliberate vitu zinafanyika ni kwa polisi. Depression iko tu all over, hata ukienda kwa wasanii, ukienda kwa wananchi kwa jumla. It's a global problem. It's a global, ni kitu nafaa tu address kama jamii. Yes. Tusi address ati kwa sababu umeona kwa polisi. You know, vitu uangaliwa kwa polisi because his uniform. Yeah. Niko na uniform, that's why wase wananicheki. Lakini kama ingekuwa nuku kwa jamii ingine tunaiangalia. So tuangalie vitu kama jamii. Yes. Tusiangalie kama polisi peke yake. Unaelewa? Yeah. So when you talk about discipline with talent, which is a segment of what you guys do, how do you make sure wewe kama polisi na wewe ni msanii na umepata wasanii wengine wamekuja pia wanafanya usanii, but kuna zile vitu hawaezi fanya. So do you tell them there are things, are there written laws that hii hawezi fanya on screen? You cannot do this. I mean, I don't expect as much as it's music. Exactly. Kama muziki yetu hapa, watu wanashikilia vitu vingine. Is there like a scheduled communication where mnaambiwa hii hamfai kufanya, hii hamfanya? As police officer or discipline? Disciplined force, yes. You are a disciplined force. Sure. So kuna kitu in our guide. Kabisa. Exactly. That is my question. Oh, yeah. Definitely, ukienda training, okay. Umefunzwa. Mm-hmm. Number two, kuna programs sisi kuanganazo kwa police stations inakonga kila wakati kutoka kwa dosi wetu. So that you be in the line of rules and regulations ili zina govern mambo ya polisi. Mm-hmm. Uki exceed, utakuwa punished. Okay. Confirm nimekuambia tu hata uniform, it is respected. It is not just a uniform to be kupele kwa kila mahali kupigwa left, right and center. Mm-hmm. Hii ni uniform ya job. Mi kuja nayo hapa is just to pass through message to the young people. Kama mi ni kioo ya jamii kama msanii, kuna wasio wanaweza nisikiza, wale wananifollow. Na sisi watu tumepatiwa guidelines, you cannot exceed beyond. Okay. Na kuna hata mambo fulani in my position siwezi address. Mm-hmm. Kuna the senior people wenye wanaweza address vitu fulani. Exactly, the hierarchy. Mimi niko na extend yangu kama msanii, mm-hmm. but also kwa sababu niko na followers. You see, we have artists, I know you know Samido, you've seen other artists. Yes. Nataja wale wasanii wanaimba kama mimi huko, like Sami Ngare. Hawa ni watu wako na kitu tofauti na wakiwa mapolisi. Okay. But now they should act in between the laws zile tumepati. Zile zina to govern kama mafia. You should not exceed. Right. Yeah. Okay. So let me ask Afandi na swag. Yeah, Qwachezz. Qwachezz. Hey, imagine that too. So how did you come about, you know, for the guys maybe are seeing you for the very first time? Because the last time you're here, COVID didn't happen. Yes. And I'm pretty sure COVID ili affect watu wengine huku hivi. Sure. Ili wa affect. Yeah. But yes, so alio say maybe anakona side then anashanga Afande bila swag. Mm-hmm. Gina, how did you choose that particular name? Like Afande na swag. Afande na swag. Yeah. What are we saying? You see, my name's Gordon Qwachezz. Uh-huh. Qwachezz come from the name Qwach, so I gave it Qwachezz with Qwachezz. Mm-hmm. Those who can follow me, that is the aspect. Now, Afande na swag. Nilikuwa nasema, unacheki saizi, watu ufanya vitu tofauti sana. Unaona kama farming. Mm-hmm. Mtu akifanya tuseme advert ya farming ya kitu, anaonesha kama farming ni kitu chafu,
lakini mimi nilisema watu wa beautify kila kitu, hata police we need to beautify, yani tuifanye ionekane iko na we are good, we are smart, vile tumefunzwa kwa polisi kufanya vitu zetu. Mm-hmm. So Qwachezz kama afande na swag, I represent many afandes with swag when they're doing their patrol, when they're doing something good, something positive, wale mmeona kwenye runinga, wale wanafanya kitu, huyo ni afande na swag. Yani nasema swag sio tu mavazi peke yake, it's from in and out. Yeah, swag it's a thing. Yes. Is a thing, now you're calling it a thing. It's a swag, y'all. Ndio hiyo tutaendelea. And this is the only place we can allow you to shoot your shots. We still have Qwachezz in the building. 111-444-111 is the SMS line. We're going to take a very short commercial break. Send in the feedback. Feedback will be right back. Hey, you all love. Back, man. Who's love? Kuna mtu. No, police. Afande alishika mtu. Police tuna mapenzi. Ulishika mtu for life ama? Watu wakiona polisi wakiwa around. Pingu ya maisha. Pingu ya maisha. Unazifanya hivi. Ting-ting. Umeching-ching mtu. No, mtu wako kwa nyumba na ametulia. Nafikiria na watch show pia. Si umpige shout-out, basi? Nimpige shout-out. Mambie shout-out. Mama hapo kwa nyumba. Kaka hawa, niko na kengine. Nimepewa na warembo. Lakini usimind. But let's talk about the inspiration behind your love. The song. Yes. It was just sijui nisema ni mood ya mapenzi. Ile siku niliona mama nataka ka birthday kidogo na nikasema anaweza imbiwa kitu mzuri. You love, you understand? But we are living in the communities of love. Unajua kila place ni love, ni love. But sometimes we sing hype music and we change. So inspiration to ni watu wako tuna mapenzi wapenda. Ni wakati wa COVID, hakuna makasiriko. The first thing I see when I look at a cop first, as much as mimi ni mtoto wa polisi, I know, najiulizanga, nimefanya? You know, like, nimekosea wapi, gari yangu niko na license, naangalia tayari, the first thing. But umeshe kutana na watu wenye wakujui, the first look wanakuoneshanga, most of the time, hiyo ni? For sure. Is it fear? Perception ya kwanza mtu akikuchekivya, anaanza kupiga hesabu. Huu jamaa ananifikiria nini? Nitoroke, nikae. But sometimes it's the way also sisi kama polisi vile watu tufikiria attitude na ni two-way traffic. Na nimekuwa nikiambia mapolisi pia jaribuni tu smile hizi sura. Tufulize kidogo. Zina Mariana nika yani shule mnyufunzwa matusi cause sijui polisi yaongeangi mbaya. Start, unajua umezaliwa na polisi. Niambie, hata wangu alikuwa anaongea mbaya. Alikuwa anarusha. So ni kitu mnafunzwa kiganjo? I don't think so. Kuna mtu funzwa matusi. It's only that some people maybe when they are doing their duties it exceed. Alafu inakuwa tu vile tu wewe unajua vile tu ufikiria uko majuu. Kuna watu ufikiria sisi ni wakali. Yeah. Uko majuu. Sisi wote mimi nilia isafiri ya nikenda Belgium na mtu wakona nambia siti kwa tafiki njini we mbamba, we usi. Warifu. Tuleo na watu wana kama buju buju. Watu wana kama buju buju. Buju buju, exactly. Unaelewa? Yeah. It is just perception. Mi ubonga hivi tuwata nikifanya job, nikitumwa. Mi ubonga tu the same. Na nikona machali wengine huko kwa polisi wengi. Wana ubonga tu the same. History ilikuwa tu ka stereotype flani. Tuwe kuja hapa kibande hii, amuga, nina, nina. It's just stereotype. It's not that we. That you, it's you, them. That you made a reality to. Yeah. Yeah. But you made a reality to. To be honest, I've met enough cops, and they'll talk about like almost the same. Almost. Karibu wote. Ni hard sana. I can count the number of times I've met someone who the first perception of them talking to me itakuwa uko uzuri. He already amesha criminal. Before so, anything. Let me tell you, let us learn something in life. First of all, kwa community, hata sisi kwa polisi, watu ni tofauti, watu wanaona vitu tofauti, unaelewa. Tujaribu tu ku-impress kitu tuko nayo. Because iwe ni kuongea, it's just wale wasokona dredi.
dread ni fashion. Sasa amedunga tu dread yake ni fashion. Watu walikuwa wanasema tu polisi akiona mtu wa dread anamchukulia ni mhalifu. We don't do that nowadays. Okay. We are, because even me niko na makuzo nini wako na dread. So ndio kuna washika tu kwa boma pia na wapeleka polisi. Wapeleka ndani. Yeah, but I'm like, let me ask you this. I okay, siko sure where this stands right now, but kulikuwa na story ya makarao sasa waache ku wana wao kwa wenyewe. Yeah. Yeah, what's your take on it? Like, I don't know, nilikuwa na sijui najua a lot of Kenyans walikuwa na feel some. Kila mtu alikuwa na opinion yake. Like, yeah. But now love. You as a cop, yeah. Unajua pia your team love, so tuko unachika je, so is it fair for hata wenye watakuja after nyinyi wapate hawezi kuwa na mahusiano? Umeuliza swali. Mm. Though kwangu si ngumu, mimi nisha wana. Mm, so yeah. ni shida tu kwa ule mwenye ajawana. Badu. When the rules are rules zikiwekwa, mm-hmm. we adhere to the rules. Mm-hmm. We don't go against the rules because they have the reason why. Mm-hmm. And hizo reason wenyewe walisema si waliziongelelea na wakasema the reason why we are doing this is A, B, C, D. Yeah. So wewe kama ni askari na umesikia umepewa rule, heshimu kwa sababu kama kuna vile unataka kupinga, kuna pia njia mm-hmm. ya kutoa malalamishi ama kutoa kuelezana kwa wakubwa ili wazingatie ninio. It's, you know, you cannot go fighting vitu unajua vizuri uliambiwa yeah. na unajua mm-hmm. yeah. Si ni kweli? Yeah, but do you feel like kama it's more of like wana try kufanya pia like by doing that it's yeah. more of like ile kufanya Kenyans wa Filipia cop kama ako na mtu wa kawaida ama mtu ako kwa different thing, kuna venye pia itamsaidia kudeal maybe na issues, unajua like the depression thing yenye ulikuwa unasema, you know, sometimes mtu mm-hmm. vitu zinaweza tu happen mm-hmm. but you know when you have someone who's like out here dealing mm-hmm. with normal life mm-hmm. anaweza kuonyesha perception yenye kwa, so you can handle things differently. I think mimi kivyangu juu umeniuliza mimi nafikiria walifikiria waliona askari akiwa na msee mwingine ambaye hawako kwa in the same mm-hmm. system pengine, anaweza mu-encourage, you understand? Huyu ametoka job tofauti, wakikutana kwa nyumba, wanaweza have a communication. Mm-hmm. Ama huyu akikuwa juu, huyu yeah. anaweza rudi chini, huyu mm-hmm. akiwa juu, huyu anaweza rudi chini. Mm-hmm. I think wali sense hivyo, lakini mimi najua binadamu tu ni yule yule. Kila mtu akona mafikira yake towards life, mm-hmm. na ile kitu wanataka. Mm-hmm. So, watu waishi vile wameambiwa. Yeah, that's true. Okay. Qwachezz, I'm really curious to know, because you're a father. I'm sure you're a husband. Yes. You have an 8-to-5. You're an actor. You're a singer. You're an cocktail. MC. Yet, you know, like, ukonaizi all these hats, all these cups. Wow. But how do you thrive in all of them? Exactly. I knew that question was to come. You know? Let me tell you this. In anything you do, yeah, ni kujipanga. Mm. Even now, I'm working. Mm-hmm. Our work is, kazi yetu kama ofisi ya public relation is to relate mm-hmm. to the public. Okay. Policy inaendeki change. We need such conversations. Mm-hmm. Tunahitaji kuongea. Mm-hmm. Tunahitaji kufunguka. Yeah. Kama kuna kitu mbaya na kuambia tu, brother, unadu makosa. Mm-hmm. Unaelewa? Watu kwa nje wana miss easy sessions kwa sababu tulikuwa tumejifunikia mahali. But saizi tukitoka, you see now, the talents, it's time. Watu ufanya job, ufanya job yako kutoka hii time to hii time. Mm-hmm. Hii time ingine yote ufanya nini? Yeah. Time management. Time management. Na wale watu unafanya nao job, wanakuelewa wewe umeandikwa mm-hmm. na uko chini ya boss wako. Mm-hmm. So, kama niko chini ya boss wangu tunawork naye aje. Mahali popote pale huko, hata yeah. wewe hapa mahali unafanya job, umejipanga. So kwa polisi kuna off, kuna time unapumzika, kuna time uko na leave. Yeah. Hizo time kuna time unaweza omba pia ruhusa. Mahali umeona umeshikilia sana na unasema acha niombe boss wangu nimwambie nataka kufanya hii shughuli moja mbili, hawezi katani binadamu. Maana yake anakuelewa pia passion yako. Mm-hmm. And this passion of mine imefikia wengi, my conversation to people. Yeah. Si kujipendekeza, hii ni passion yangu. Mm-hmm. I'm a policeman but I'm also an artist. Mm-hmm. Niko na roho nyingine, hizo roho zingine nimepatiwa. Pengine zinasaidia wale watu wanakupigia simu. Unakumbuka wakati wa COVID? Yeah. Kulikuwa kafi kila mahali. Mm. Na ukumbuka kulikuwa na akina mama wajawazito. Yeah. Na walikuwa na uoga hangetoka. Mm. But people used to also to call. Wananipigia niaje. Niko na hivi namwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na nafika usi. Mm. Wengi wamejifungua, sinafikiri kuna tukwache zimewatupatia majina huko nje. Bora msipigwe na mambo na zile. But you see, it's just a
fanya ki wanasema as much as you're a policeman umefanya nini gava ume complain sisi complain kila wakati wa Kenya wewe kama wewe umefanya nini society yako ile kidogo haya acha nijibu nikuulize ni interject kidogo as a law abiding citizen as Qwachezz right now if you were to be made the president of Kenya right now what reforms would you bring in the Kenyan, like police force? Mimi? Yes. Reforms? Yes. Ni tone wakati nikikaa. Mi sahi najua unajua, like shida ile iko pale. I know, well, mi sijui kitambo ilikuwa housing for sure. Yeah, let me say this. You see, kila mtu ukuwa na dream akiwa kwa position. Yeah. Na hata kama kwa chini ya position, hiyo ni siri yangu kwa sababu ninajua ile kitu mimi naweza duka mimi. Okay. Unalewa. PR unatafuta. Exactly. Unaelewa? Watafanya alafu itakuwa ukifika kwa hiyo position exactly. You can't do it. Exactly. True. Mine here is just to maybe most of the time mine is to make sure that tuna encourage wasee huko nje. Tuko tunafanya vitu at the right time. Hata kama kuna makosa fulani tutafute njia ya kusuluhisha. Hata kama polisi amekukosea tutafute njia. Tusiseme tu mapolisi wote. Sasa mimi kuacha zile mzuri na wale wengine polisi wengine wale wazuri. Ukiharibika usemi nyanya zote za mwaka. Unachagua unaweka kwa machakula na unakula kitoyo, sio? So we need just to love our country is beautiful. Yeah. I'm telling you. Yeah. Our country ndio unaona hata watu wengi wanatoka kwenye na kuja kwa nchi yetu ni kwa sababu tu ni poa. Yeah. Mumeona jana madaraka vile imekuwa supu. Yes. So we still vitu zinatumaliza ni zima ethnicity vitu zile ambazo zinatusukumati wewe ni wa fulani, wewe ni wa fulani, wewe ni ule. Tukiondoa tu hizi vitu we impress just we are one people. One people. One nation. Under God. Musisemenga ati unasikia ati ajali imefanyika ati watu watatu ndio wamekufa na polisi mmoja. Polisi pia ni mtu. Ni mtu pia. Yeah. Zamani tupatie you know tumefika mwisho wa show time imekimbia hivyo jamani. Tupatie social media handles where guys can follow you and get in touch with you and music. Na wa communicate na wewe. First of all, my fans wangu, ukitaka kunifollow mimi ni Qwachezz, Qwachezz, niliko kwa screen, Qwachezz, ama afande na swag. Instagram, YouTube, Twitter, mnasemanga polisi tuna Twitter, tunaitanga Twitter. Facebook, zote maze ni follow, niku promote tu, nataka nikuwe polisi wa kwanza, nataka kufika kwa easy ngazi za juu na nisikupa wale. Yep. Thank you so much. I appreciate you for coming through. Asante sana. Thank you. Well, guys, we've come to the end of the show. We'll see you tomorrow, same time, same place. Otherwise, Sky Girls is coming right up. So don't go anywhere. Keep it Switch TV. See you later. We have those.